Jumapili ya tano ya Kwaresima. Somo la kwanza, Ezekieli 37, 12 hadi 14. Wimbo wa katikati, Zaburi 130, kiitikio. Kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Somo la pili, Warumi 8, 8 hadi 11. Injili, kama ilivyoandikwa na Yohane, 11, 1 hadi 45. Tafakari. Tuweke jina letu katika nafasi ya Lazaro. Kifo humtafuna mkubwa kwa mdogo, mwanadamu kwa mnyama. Kinyume na waangamizi wao na kifo, kwa Wakristo, kifo ni sherehe kubwa. Ni njia ya kuyaelekea maisha ya milele. Ezekieli anatukumbusha kuwa, katika kaburi, kutachipuka maisha mapya. Na kama Mtakatifu Paulo, tunasadiki kwamba Mungu aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu, atatufufua nasi katika uzima mpya. Hii ni kwa sababu Bwana mwenyewe amesema kuwa wale wanaomwamini ingawa watakufa lakini wataishi. Uzima wa milele si kitu tunachopata mara baada ya kufa kimwili, bali uzima wa milele unaweza kuanzia hapa hapa. Ili mtu aweze kuyaonja maisha ya milele sasa hivi, tunapaswa kumwamini Yesu Kristo, kwani katika imani tumeungana na Kristo aliye uzima wenyewe. Leo Yesu uzima wa milele anamuita Lazaro atoke nje. Huu ni mwaliko wa kutoka katika hali ya kufa, kuingia katika hali ya kutokufa, kutoka katika giza, kuja kwa mwanga. Hiyo ni sauti ya Mungu, ambayo ni chanzo cha uhai wetu. Mungu anayetutakia uzima, kisha tuwe nao tele. Yohana anatuonyesha vipi Mungu wa uzima, anavyotuita tuondoke makaburini na kuyapata maisha mapya ya ufufuko. Anatualika tuwe na uhusiano naye. Nasi, tunao uhuru wa kukubali au kukataa. Yesu alimpenda Lazaro jinsi alivyotupenda sisi. Lazaro anatuwakilisha sisi tuliofungwa katika dhambi na tumbo mautini. Kristo mwanga wa milele yumo nje ya makaburi yetu akituita tutoke humo. Badala ya jina Lazaro, hebu niweke jina langu tayari ili nisikie mwaliko wake na nimruhusu huyu mwanga aniondolee hali yangu ya kukata tamaa na kuwa na mashaka. Nikiwa huru, nitaweza kuyakumbatia maisha ya matumaini ambayo Kristo anatupatia. Ee Mungu, tujalie kumwamini mwanao uliyemtuma kwetu kama mwokozi na mkombozi. Ikiwa una swali la Kikatoliki ambalo ungependa kulijua, lipachike kwenye comment section ama ututumie barua kwa katolikiln@gmail.com. Nasi tutalivalia njuga, tulipigie mbizi na baadaye tutaling'amua. Asante sana.